Ni bwana anaitwa Pascal Nesti, ni mbaji wa nyimbo za nchi, nyimbo za nchi kutoka kweli. Leo nimeona ni vyema kuja kuimba kwenye stage hii, japokuwa najua waimbaji wa injili sio rahisi kuimba stage kama hizi, lakini mimi nimeona ni nafasi nzuri, kwa sababu sio lazima uimbe makanisani tu, hata sehemu kama hizi pia ni vizuri kuhubiri neno la Mungu. Tufurahi, kwanza tunaanza.